Swala hili naomba kwa makini mnisikilize ndugu zangu. Baada kwamba kumejaa kwenye mitandao, Chief Kadhi ametangaza kwamba Idi hii tutafuata Saudia. Chief Kadhi, pengine wewe umeona jana na juzi labda kwenye mitandao, sisi akiapishwa tu tumehudhuria vikao vyake kadha wakadha, na ameonyesha msimamo wake kwamba Idi ya Ramadhani atafuata huku kwetu, matlaa ya kwetu, lakini Idi ya mfungo tatu atafuata Saudia. Na kabla yake yeye alikuwa ni Sheikh Hamad bin Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, na yeye pia alikuwa na msimamo kama huu. Ni jitihadi zao, yule amejitahidi na huyu naye amefuata hilo ajitahidi, na kila mmoja ana jitihadi yake. Lakini kitu kimoja naomba tufahamishane vizuri kabisa, nimeshika kitabu wala sikuwa na dharura ya kushika kitabu, lakini kitabu hiki ni cha Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen, mwanachuoni mkubwa aliyopatikana ndani ya Saudia, alimshinda mpaka huyo mufti ibn Baz. Na mimi Ramadhani mwaka 1997 nilikwenda umra Ramadhani, Sheikh Uthaymeen nikamwona ana kwa ana. Kama wewe wamsoma, mimi nimemwona Hassan, kasikiliza darasa lake we mpaka nikamaliza, nikaenda nikamsalimia, nikamuuliza swala kwa karatasi, kwa siku ya pili ndio ujibiwa masala, mimi nikapata safari ya kwenda Madina. Kwa hiyo ni mwanachuoni ambaye namfuatilia sana na nimemsoma sana na namsoma sana na nimemwona ana kwa ana. Kitabu hiki sina haja kusoma leo mwandani yote, lakini nimependa kukionyesha ili mtu aone, si cha Yemen, sio cha Pakistani, ni cha Sheikh Uthaymeen hiki. Nani kuna watu waliulizwa suala, ni watu fulani walikuwa kifanya kazi embassy ya Saudia katika nchi ya nje. Hapa ndani hakuitaja, kumekuwa na vitono hapo, lakini walimuuliza Sheikh, sisi tuna mgogoro huku kuhusu mambo ya Idi na Ramadhani mfungo tatu, tufanyeje? Na watu wamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wasema tutafuata Saudia sisi katika Idi ya mfungo mosi na mfungo tatu na Ramadhani. Wengine wasema la, sisi tutafuata hapa tulipo, sababu hapa hatuko Saudia. Wengine wakasema sisi tutafuata Saudia katika Idi ya mfungo tatu na tutafuata hapa tulipo katika Idi ya Ramadhani. Sheikh, hebu tusaidie fatwa kwa pandani. Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen akijibu swala hilo, nasoma ibara moja tunaomba, na nimependa kuonyesha kitabu. Akafafanua mpaka mwisho akasema, wakadhalika yaumu Arafa ittabi'u albalada alladhi antum fihi, wakadhalika yaumu al-Arafa, yaumu Arafa tabi'u albalada alladhi antum fihi, siku ya Arafa fuateni tarehe ya ule mji mlioko. Ni Uthaymeen mwanachuoni Saudia. Siku ya Arafa fuateni tarehe ya umle uje ambao kwamba nyinyi mko. Hakuambia fuateni Maka kwa sababu kuna mahujaji. Fuateni tarehe ya pale mlipo siku ya Arafa. Huyu nakariri ni Sheikh Uthaymeen jamani. Si Said Ali Hassan, sababu wengine wasema anaotuharibia mazingira gongoni ni Said Ali Hassan. Huyu ni Uthaymeen. Asema hivyo, tufuate siku ya Arafa, tarehe ya pale tulipo. Kwa hiyo sisi kama tumelingana na Saudia, sababu sangine hulingana, basi sisi tutakwenda sambamba. Lakini kama hatukulingana, na mara nyingi wao hutangulia mbele, sisi hatutangulii, basi tutafuata tarehe ya pale tulipo. Hii ni fatwa ya Sheikh Uthaymeen, kitabu ni hiki. Kwa hiyo tutafuata tarehe 10 ya hapa kulingana na fatwa kama hii. Kisha lingine namaliza, sangine kuna lugha za tumika. Kuna watu wasema hivi, kwa nini hatufanani na ndugu zetu mahujaji kule bwana? Na wao ndio wanasimama kule. Sasa tufanane nao vipi? Ndio swala liko hapo. Sababu mahujaji hawaswali Idi. Mahujaji hawaswali Idi. Mimi nimekwenda Hija zaidi ya mara 20. Mahujaji hawaswali Idi. Haya, tufanane nao vipi sasa na wao hawaswali Idi? Maana kufanana ngo, maana sisi tusiswali Idi ndio tumefanana. Lakini sisi tukiswali Idi ili tufanane na ndugu zetu. Ndugu zetu wenyewe kama ni mahujaji, mahujaji hawaswali Idi. Kisha yaumu Arafa pia sisi na wao hatuwezi kufanana kwa sababu mahujaji hawafungi siku ya Arafa. Mahujaji ile siku ya Arafa hawafai kufunga. Sisi ni sunna tuifunge siku ya Arafa. Kwa hiyo jamani, napenda kukariri kwamba siharibu mazingira. Mimi nasoma sana usiku na mchana, na nimependa kitabu nikiishirie ili muone kitabu chenyewe ni hiki, na mtu akitaka aje achukue akasome na angalie. Kwa hiyo tarehe ya Idi tutafuata tarehe ya hapa kwetu, mwezi 10 wa hapa, ikiwa kesho ni Jumamosi, ndio mosi paka Jumamosi mpaka Jumapili tutaswali Idi Jumatatu. Mwenye kufuata Saudia, mwenye kufuata wapi? Lakini huyu ni mwanachuoni mkubwa Saudia, aliwaambia watu Idi Arafa fuateni pale mlipo, Arafa fuateni tarehe ya pale mlipo, mpaka kueleweke kuwa hii ndio sunna ya Mtume Muhammad SAW, wajibu kuifuata, na hii ni batil, wajibu kujiepusha nayo. Wakadhalika nufassilu al-ayat
ولتستبين سبيل المجرمين. أما بالنسبة لرؤية هلال الحجة فإن المعتبر بلا شك البلد التي فيها إقامة المناسك، فإذا ثبت الهلال فيها عمل به ولا عبرة ببقية البلدان، وذلك بأن الحج مخصوص بمكان معين لا يتعداه، فمتى ثبتت رؤية ذي الحجة في ذلك المكان وما ينسب. أنا سيما متوم صلى الله عليه وسلم ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. هكونا سيكوا مبايو الله سبحانه وتعالى هو فوت زيدي واجي نموت وجهنم أكوا شهور وجواك نموت وجهنم كلكم سيكوا عرفة، وإنه ليدنو نا الله سبحانه وتعالى وكربية وجواك ثم يباهي بهم الملائكة كشاء الله وجفخريشة وسبب ياو وملائكة akajifaharisha kwa malaika angalieni waja wangu fayakulu ma arada haula, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika hawa wanataka nini hawa, wakionyeshwa watu waliokusanyika katika viwanja vya Arafa wakiwa nywele zao zimetimka wamechafuka wamejaa vumbi wanalia wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, wanamuomba rahma, na wale ambao wanashirikiana wao katika ibada wanafunga wanaomba hawa wanataka nini hawa? Hawa wanaomba msamaha hawa. Basi waambieni mimi nimewasamehe. Kwa ni siku kubwa si siku ndogo wala sio jambo la kulidharau. Lakini katika mambo muhimu kabisa ya kufahamu ni kwamba kuna mafungamano ya kiibada ya kiroho baina ya watu walioko Makka na katika viwanja vya Arafa na katika mashairul haram na Waislamu walioko sehemu nyingine ulimwenguni. مع الأسف الشديد كما سكتيكو مكوبوا باذي يا مشيخي باذي يا واتو باذي يا والنغانيزي باذي يا واليمو ونتاكو لبوتيزا جنبوهيلي نكتاكو أمينيشا وإسلامو وامبا هاكونا مفنغمانو يويوت بين وإسلامو وليوكو عرفة نواليوكو انجي عرفة وإسلامو وليوكو مكة نواليوكو انجي مكة كلا واتو نفنجي إبادة كيفياو هاكونا مفنغمانو يويوت. Hili ni jambo limefanyika kwa kiasi kikubwa sana katika wakati huu miaka hii michache, ambapo wanawazuoni tangu zamani wakiandika kwenye vitabu vyao wanaonyesha mafungamano ya ibada za watu walioko katika viwanja vya Arafa na Makka kwa ujumla na sehemu zake zote na wale walioko nje ya Arafa, kwamba hawa na wale watashirikiana katika hili na lile, hawa wakifanya hivi na hawa wafanye vile, hawa wakifanya hili na wale wafanye vile, ala kadri listataa, kwa kiasi cha uwezo vile utakavyoweza. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata muwafaka wa kila kitu kwa sababu ya taarifa, ilikuwa ni ngumu watu wakijitahidi katika hilo, lakini ilikuwa ni ngumu kulipatia moja kwa moja kwa sababu ya taarifa. Lakini dini ya Uislamu kama ilivyo yenyewe inavyotafsirika kwamba ni dini ambayo ni salihu li kulli zamani wa makan, dini yenye muruna, inaendana na wakati na mazingira na hali za watu na mambo na ahkamu, huwa zinakwenda zikatanuka kwa mujibu wa kutanuka maarifa na kutanuka hali na mambo kukunjuka. Mambo hayakai katika hali pamoja, yatatafsiriwa na sheria ya Kiislamu kama yalivyo. Kwa hiyo sisi tayari tunapata taarifa kwamba leo wanaondoka. Wanakwenda Mina, wanaondoka Makka wanakwenda Mina. Asubuhi wametoka na mabasi yao. Wamekwenda zao Arafa. Tujua hilo. Ilmu imetufikia kwamba leo ni Arafa na sasa wamesimama kwenye viwanja vya Arafa. Tujua hilo. Pengine zamani ilikuwa ni jambo gumu kulijua. Hata baada ya mwezi tukirudi tuwaulize, "Jamani mlisimama Arafa lini?" Ah, mlisimama Arafa sisi siku ya Jumamosi. Ala, basi na sisi pia ilikuwa Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu taarifa ilikuwa zinachelewa. Lakini sasa hili jambo haliko hivyo, limekuja katika hali ya utofauti kwa sababu mawasiliano yamekunjuka. Na ndio maana wanawazuoni, kwanza kuna maneno yanayonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wanawazuoni wengine wameyataja kwamba ni mursal, kama maneno
aliyotaja al-Imamu Abu Dawud katika al-Marasil na al-Imamu Shafi na wengineo kama al-Baihaqi na wengineo rahimahumullahu ta'ala, anasema yaumu Arafa al-yaumu alladhi yu'arifu an-nasu fihi. Siku ya Arafa ni siku ambayo watu watasimama Arafa ndani yake. Siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu watasimama Arafa, na ndio maana wanawazuoni wengi katika wakati huu ikiwemo al-lajnatu daima lilbuhuth lilmiyah walifta ya al-mamlakah al-arabiyyah as-saudiyyah iliyokuwa kiongozwa na al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Lajna hii ya maulama, kamati hii ya maulama ikatoa fatwa juu ya kwamba katika ibada ya hajj na masala ya Arafa watu wa miji yote watawafuata walioko Arafa. Na fatwa kama hiyo pia imetolewa na Darul Ifta Misri. Misri tangu zamani mpaka leo msimamo wao Arafa ni ile ya Makka, Arafa ni ile ya Makka, bali nchi nyingi za Kiislamu zina mawkifu hii kwamba Arafa ni ile ya Makka, bali hata Kenya Arafa ni ya Makka. Ah jamani, miezi mingine hii tutatazama mwandamo, lakini Arafa Makka nini? Ili wasikose fadhila hii, ilmu imetufikia sisi juu ya jambo hili, kwa sababu masala ya kusema kwamba wale wana mwezi wao na sisi tuna mwezi wetu, ukisema wale wakusudia kana nani? Ah, wajua kuna ikhtilafu za matali. Ikhtilafu za matali maana yake nini? Wajua maneno haya? Tushazungumza maneno haya kwa muda mrefu katika kufafanua jambo hili, lakini hawa wanaozungumza wengi wao wanazungumza kitu ambacho hawana elimu nacho. Wakisema ikhtilafu al-matali', kuna ikhtilafu al-matali', wewe hujui kwamba kuna ikhtilafu al-matali' baina ya Tanga na Kigoma, baina ya Dar es Salaam na Kigoma? Wewe hujui kwamba kuna ikhtilafu al-matali' baina ya Unguja na Chunya? Mbona watu wa Chunya wafunga na mwezi wa Dar es Salaam na mwezi wa Unguja? Kuna siasa, kuna ikhtilafu al-matali'. Kilomita 800 kutoka pale ulipo, mji wote ambao kumbali wa aina hiyo tayari na ikhtilafu al-matali'. Kutoka Dar es Salaam Kahama, ikhtilafu al-matali' iko. Mbona mwalazimisha watu wa Kahama wafunge na mwezi wenu na mwawatangazia au mwaulizia huko vipi? Huko mmeona ikisi kuna ikhtilafu al-matali'? Si nyinyi mkae kivyenu nao wakivyao? Mbona nyinyi mwawauliza watu wa Kahama? Mbona mwawauliza watu wa Tabora? Na nyinyi mko Dar es Salaam mtafuta nini? Sikila watu na mwezi wao. Nyinyi watu wa Dar es Salaam waulizeni watu wa Tanga, waulizeni watu wa Unguja, kuisha habari. Lakini ni siasa zimetengenezwa kuwatofautisha Waislamu. Wengine wakasema bali hata ikhtilafu al-matali inayozingatiwa ni masafa ya kupunguza swala tu. Sitaki kufafanua masala haya kwa kirefu, lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amelitolea ufafanuzi swala hili katika Majmu'ul Fatawa juzuu 25 ukurasa wa 103 mpaka 111, kwamba mazingatio jamaa ni kufika habari katika wakati unaonufaisha. Elimu ikikufikia kwamba mwezi umeandama, huo ni mwezi wako. Taarifa ikishafika tu sahihi na yenye kutegemewa, sio taarifa za kwenye mitandao za kubabesha babesha. La, mbona hujafungua kwa mwezi wa Gambia? Mbona sio hivyo? Taarifa rasmi zimekufikia kwamba mwezi umeandama. Ukisoma maneno yake utayaona maneno yako wazi kabisa kwamba wal-i'tibaru bi bulughi al-ilmi bir-ru'ya fi waqtin yufid, mazingatio yako katika kufika elimu ya kuonekana mwezi muandamu katika wakati unaonufaisha. Wakati unaonufaisha ni upi? Ni kwamba taarifa zimefika sisi za kwamba mwezi uliandama jana kabla ya magharibi ya leo, huo ndio wakati unaonufaisha. Lakini ikija taarifa leo tumeingia magharibi kwamba jana mwezi uliandama, tufanyeje sasa? Wakati wake haunufaishi tena, sisi tutazingatia mwezi wetu na sio ule. Lakini taarifa zimetufikia mapema kabisa saa 3 usiku kwamba nchi fulani Morocco, sio Nigeria au wapi Indonesia, mwezi umeonekana mapema kabisa. Wetu huo, si mwezi wa wengine. Na kuna maswali mengi tuliyauliza kuwauliza mashekhi wa kisufi juu ya jambo hili ambalo wao wanaligangamiza kwamba lazima kila watu na mwezi wao. Maana ya kila watu na mwezi wao nini? Ah, mbona Saudia wao wasema hivyo? Nani kasema watu wafuate Saudia? Tunachoangalia sisi, Arafa iko wapi? Leo Maka iko chini ya watu mnaoita mawahabi
na Allah aidumisha hivyo hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa mathalan, la qadara Allah, masufi yametamata pale, sisi tutaangalia Arafa ya Makka. Ndio hivyo hivyo, ndio taratibu kwa hivyo, tuangalie nani yuko Makka. Amesimama sawa, mwezi uko sawa, tutaangalia Arafa ya Makka, maadamu taarifa zimetufikia sahihi. Kwa hiyo mafungamano yaliyopo baina yetu sisi na watu wa katika viwanja vya Arafa ni mafungamano makubwa ya haki na ambayo yatakiwa yadumishwe ikiwa elimu imetufikia sisi. Hawa mashehe wanaotaka kuyakata haya mafungamano na kufanya kwamba ibada ile si kitu, yani haina mafungamano yote, hii saumu na kisimamo cha Arafa hakuna mafungamano, kwa madai ya kwamba saumu ya Arafa ilikuwepo kabla hija ijafaradhishwa. Haya pia waliyasema na tumeyajibu katika hoja mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni kauli hizi za kutaka kuwababaisha Waislamu. Sisi tunachokishukuru ni kwamba Waislamu wanaelewa, uelewa wao ni mkubwa. Hawa mashehe wanaminyana, wanamwaga jasho, wanatoa mapovu ili kuwaaminisha watu kwamba hivi tunavyofanya ndio sahihi. Lakini kila uchao Waislamu wanakata kamba kutoka kwao, wanaingia katika upande mwingine wa kuona kwamba hii ndio sawa. Watabaki peke yao, kuna siku watashoni peke yao wao na ususuavu wao. Lakini Waislamu wanaelewa, huwezi kuwadanganya, wewe endelee kudanganyika tu, lakini wenzako waelewa kwamba hii ndiyo sawa, tutakiwa tufuate utaratibu huu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusisipoteze fursa hizi. Kesho ni siku kubwa ambayo hatutakiwi kuipoteza, tuifunge kesho. Siku ya Arafa ni siku adhimu, tukithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, shida zetu mbalimbali tumuombe subhanahu wa ta'ala, kama vile wenzetu watakavyokusanyika katika viwanja hivyo wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, masikitiko makubwa ni sisi kuzembea katika siku zenye fadhila, na siku hizi Allah subhanahu wa ta'ala huwatunikia waja wake, na mara nyingi mambo kama haya hayajikariri. Fursa unapopewa mara nyingi haijikariri. Wewe tazama ni Arafa ngapi zimekupitikia katika maisha yako, wa anta ghafil, na wewe umeghafilika, umeshughulishwa tu na mambo ya kipuzi ambayo ungeakhirisha ukasema nitayafanya kesho kutwa au mtondogo au ungeyafanya wiki kabla, lakini ukashughulishwa ndani ya siku ile ya Arafa. Siku kumi hizi mpaka leo imefika nane, ni siku kubwa kabisa. Umeshughulishwa na mambo mangapi wewe ambayo ungeyafanya katika siku nyingine? Na wale kujishughulisha na jambo lolote la maana katika mambo ya ibada, kwa maana siku hizi kumi katika mwezi wa mfunguo tatu kwako wewe hazikuwa na tofauti yoyote na siku nyingine katika miezi mingine. Mara ngapi imeshakupitikia mambo kama hayo na ukutumia fursa yako? Mara ngapi wewe Ramadhani imeingia mpaka imetoka hukubadilika chochote, wala Ramadhani haikuwa na taathira yoyote kwako wewe? Mara ngapi? Sasa wewe waona kwamba miaka yote itakuja hivi, itakuja tena, itakuja tena, itakuja tena. Wewe waona ni hivyo? La, kuna wakati itafika, itakuwa hayo mambo yatakuja, wewe hauko hapa ulimwenguni, uko ndani ya kabri. Kwa hiyo fursa unapoipata itumie vyema, itumie vizuri, usiipoteze fursa hiyo. Kwa hiyo katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa sisi tukumbushane ni suala la saumu ya siku ya Arafa, bali si kufunga tu, na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kukithirisha kumuomba yeye, na hasa hasa kumuomba msamaha na kutubu kwake kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi ya kuyazungumzia katika kutilia nguvu ya kwamba mafungamano yapo baina ya siku ya Arafa na siku ya Eid, na wale waliosimama Arafa na kuchinja kule katika siku ya Nahar. Mafungamano makubwa yapo, na akwali za wanawazuoni katika hilo ni nyingi. Miongoni mwa kauli hizo ni kauli ya Imamu Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Ahkamul Qur'an, alipokuwa akitafsiri aya ya 200, takriban aya 203 katika suratul Baqara, pale aliposema Allah wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah aliposema mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika siku chache zenye kuhesabika,
yule atakayefanya haraka akaondoka Mina ndani ya siku mbili hapana madhambi juu yake, na yule atakayechelewa akabaki pale Mina mpaka ile siku ya tatu pia hapana madhambi juu yake, kwa yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mcheni Allah na mfahamu kwamba nyinyi kwake mtakusanywa, iko siku mtafufuliwa. Alipoitaja kauli yake wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, akasema katika aliyosema, wa anna sa'ira ahli al-afaqi tab'un lil-hajj fiha. Hapa alikuwa akizungumzia baadhi ya wadhaif na baadhi ya a'mal ambazo watakiwa watu wazifanye walioko haji, na hasa walioko katika sehemu za Mina. Alipoeleza yale mambo yanatakiwa kuyafanya, pia akawaeleza hukumu hii watu wengine walio katika miji, akasema anna sa'ira ahli al-afaq, kwamba watu waliobakia katika miji mingine tabaun lilhaji fiha, wao ni wenye kuwafuata mahujaji katika hilo, katika ibada hizo wawafuate vile wanavyofanya na wao wafanye kadhalika. Al-Imamu Ibn Rajab al-Hambali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari akatamka maneno kama haya, lakini yeye akasisitiza kuhusu kufanywa haraka kusaliwa swala ya Idi siku ya udhiya, akasema wa yakunu ta'jilu salati al-adha bimiqdari usuli an-nasi min al-Muzdalifa ila Mina. Kunatakikana kufanywa haraka kwa kusaliwa swala ya Idi ya udhiya kwa kiasi cha kuweza kufika watu waliotoka Muzdalifa mpaka kufika pale Mina, wa ramyihim, na kule kupiga kwao mawe, wa dhabihihim, na kuchinja kwao. Nasu alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal. Hayo ameyasema wazi al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika riwaya ya Hanbal. Kisha akasema liyakuna ahlul amsari taba'an lilhaji fi dhalika, ili wawe watu wa miji mingine ni wenye kuwafuatia mahujaji katika hilo. Fa inna rami alhajj biljamra, kwa sababu kule kupiga mawe kwa yule haji, kupiga mawe katika vile vikuta, katika jamra, ile jamratul aqaba alkubra, ile ya tatu kwenda kuipiga ile siku ya Eid, bimanzilati salati al-Eid li ahli al-absar, hilo liko katika daraja ya swala ya Eid kwa watu walio katika miji mingine, wale hawaswali Eid wanakwenda kupiga ile jamra. Kwa hiyo kile kitendo cha kupiga jamra pale katika zile jamarat, ile jamra moja ile kubwa ile, kwa sababu yataipita ile ya kwanza, ya pili, unakwenda ile ya tatu, jamratul aqaba alkubra, kwenda kuipiga ile ni sawa na kuswali idi kwa watu wa miji mingine. Mimi nawashangaa kuna baadhi ya mashekhi wa kisufi wasimama na mavilemba makubwa, kwanza sisi tutafanana vipi na mahujaji? Wao sisi tutaswali idi, wao hawaswali idi. Waelewa wanachokizungumza shekhe, au wazungumza maneno ya kimtaani? Yani wazungumza kiilmu kwa maneno ya kielimu, au umeamua kuropoka na kuzungumza maneno ya kimtaani? Ndiyo, hawaswali Eid, lakini kile kitendo cha wao kupiga mawe katika jamra iko kwenye daraja ya salatul Eid, ndio manzile hiyo. Kwa hiyo sisi tuwahi kidogo, tusichelewe kuiswali salatul Eid al-Adha, ili iwe kwamba tuafikiana kwamba sasa tukiswali ni kama vile wao washafika kwenye jamarati. Sasa wana watu wanamiminika kwa wingi kutoka Muzdalifa na kwenda zao jamarati kwenda kuipiga ile jamra, kitendo kile ni sawa na kitendo cha watu kuswali Eid. Haya ni maneno yameelezwa katika Fathul Bari juzu ya 5 ukurasa 73. Kwa kuuliza maswali ya kimtaani mtaani kwa mtu anayedhaniwa kwa shekhe na vilemba vikubwa na kitabu hapa, huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe akasema, kwani sisi tumesema Ibn Uthaymeen kwetu ni mtume? Akishasema basi ndio kama wanavyosema Waarabu, idha qalat hadhani fasaddiquha. Sisi tumeona mwanazuoni mujtahid alim, tena amshinda mpaka huyo Ibn Baz. Kasema nani kwamba Ibn Uthaymeen amshinda hata huyo Ibn Baz? Wanawazuoni wote wanakiri kwamba Ibn Baz ni alim, imam katika asli hii, inda ahli sunna imam, na hawa ni katika wanafunzi wa Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hatuzungumzi masala ya kufadhilisha hawa juu ya hawa, lakini jambo liko wazi kabisa, imam kumzungumza kwa dharau kwamba hata huyo Ibn Baz. Hii ni kawaida ya masufi, huwa wana tabia ya kuwalea watoto wao wawatukane na kuwadharau na wazuoni wote wasiokuwa mashekhe zao, maadamu huyu sio shekhe wao, wanaweza wakamgaragaza na kumtukana vibaya vibaya. Hii ni kawaida kwao, kwa sababu kuna mtoto mdogo wala hajui chochote, labda katika elimu za hadithi hajui chochote, sifuri. Umesoma wapi? Hakuna alikwenda kusoma. Kwa
kwani huyu Albani? Albani nani? Albani kwani huyu nani? Wewe nani? Wewe uliza maswali hilo. Tukuulize wewe kwanza, wewe nani? Paka wewe uulize kwamba huyu Albani nani? Wewe nani? Umesoma wapi? Shekhe wako nani? Haya, mlete wewe shekhe wako. Alafu tumuulize wewe shekhe, wewe nani? Lakini wana tabia ya kuwapandikiza watoto wao jeuri, ya kuwadharau na kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashekhe wao, na kuwasema vibaya kwa dharau na kuona kwamba si chochote. Lakini hilo halitawadhuru isipokuwa nafsi zao, hakuna atakayedhurika. Fa'aridha anhu. Kwa hiyo mafungamano yapo, na wala hatuwezi kuyakata mafungamano haya kwa sababu tu kuna shekhe fulani huko kasema. La, mafungamano yapo, na sisi tusiipoteze fursa hii kwa maneno haya kimtaani mtaani. Ukiwauliza hivi leo watakimbia, watakwenda kwenye hoja nyingine. Ukiwabana huku watakimbia kwenda kwingine, hawajibu haya. Lakini haya walishayaona wanaozuoni mbalimbali, Darul Iftaa huko Misri na sehemu nyingine, kwamba watu wafuate watu walioko Arafa. Kauli moja tu. Na itafika wakati nchi zote hizi tutaachwa peke yetu sisi Tanzania, Jamhuri ya Muungano, kwa sababu sisi twajua kweli kweli Uislamu ndio kwanza ulifika hapa kwanza. Twajua kweli kweli kwa washinda watu wa nchi zote. Leo karibu nchi nyingi za Afrika, nifuatilieni. Karibu nchi nyingi za Afrika. Mpaka hizo wao wanazuziamini sio Misri wapi, kesho Arafa. Tabaki wao tu. Masufi wa hapa na masufi wa Kenya, sio na masufi wa wapi. Basi wamekomaa, wamedinda pale, wamesimama, hawataki kuachia. Mtaachia tu, iko siku. Kwa sababu watu watakapokuja kuelewa watawaacha, mtabaki peke yenu. Mtabaki peke yenu, na hakuna, itabidi badilike tu. Yaani Tanzania ndio wana elimu kubwa kweli kweli kuliko dunia nzima hii. Wanaoona kwamba Arafa ni siku utakayosimama watu Arafa. Sio hoja yangu wala sio hoja ya msingi hivyo, lakini ni jambo la kutafakarisha. Tafakari, kuna nini hapa? Wale wa Kenya kadhi alishatangaza mwezi mwingine tutaangalia, lakini Arafa Maka, sisi tusubiri Arafa yetu ya Jangwani. Sisi lazima tuone, lazima uandame na hivi na vile, na huko kuandama kwenyewe pia hamupatilizi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nawasisitizia tusipoteze fursa kwa maneno ya watu wasiotaka mambo ya kheri. Wanataka kuwapotezeeni wakati wenu, tusipoteze wakati huu. Fursa ya kesho usiipoteze, ndio msisitizo wangu hapa. Haya maneno yote nayazungumza kwa maana ya kwamba tusije tukaipoteza, usije ukala kesho kwa sababu tu eti sisi bwana tusubiri mwezi wetu utangazwe. Wewe subiri tu, lakini Arafa itakupita. Utapitwa na Arafa. Waache hao mashekhe wazungumze, waache, achana nao. Fuata Arafa, funga. Lakini pia tufahamu, inshallah tukuje kufahamishana katika siku ya Eid, kwamba kuna swali la kuchinja. Sisi tukasahau hili, ni jambo kubwa kwamba watu wenye uwezo wa kuchinja watakiwa wachinje. Mtu mmoja amepewa ruhusa ya kuchinja mbuzi mmoja au kondoo, na watu saba wanaweza kushirikiana katika kununua ng'ombe au ngamia wakachinja kwa ajili ya siku ya Eid. Usisubiri nyama za kupewa, kwamba hakuna nyama huko, waulizia nyama. Nyama hakuna, chinja, ni ibada. Kama huna uwezo ni masala mengine, chinja, usisubiri kupewa. Kama ukuweza siku ya Eid, chinja siku inayofuata, pia ni siku ya kuchinja, na siku ya tatu yake pia ni siku ya kuchinja, na siku ya nne yake, yani siku ya Eid na siku tatu baadaye, siku zote hizi ni siku za kuchinja. Kwa hiyo jitahidi, kama una uwezo na Allah amekukunjulia kidogo, wapata hicho kijilaki na nusu, laki na ishirini cha kununua kondoo au mbuzi, nunua uchinje. Acha ubakhili, acha ubakhili. Na kama huna, muombe Allah katika fadhila zake. Siku za kuomba ndio hizi, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupe, akufungulie katika fadhila zake. Lakini ni ibada adhima, ndugu zangu katika imani. Mambo ya kuzungumza katika kipindi hiki, hasa katika wakati huu, ni mengi, lakini tosheke na haya niliyozungumza. Na kubwa zaidi, tusiache kufunga katika siku ya kesho. Tuambie wake zetu na watoto wetu, tuwaamrishe juu ya saumu ya siku ya Arafa, na tujitahidi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, innahu ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا أمورنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم توفنا مع الأبرار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اغفر الموتانا واشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم.